Rahisi ya. Kijani, kijani bana. Kuje tucheze hapa, mnaenda hapa. Mnaenda huko. Mbaya. Ndio. Hapo. Mimi namwambia ni mnaenda. Ndio namwambia. Amekuwa na gari. Gari gani? Mama yake na baba yake. Kama ni Uber. Tuingie huko tuone. Ai, kwa nini nini? Mzungu ni friend. Wamepita nani? Kwa nini mnanishoot? Wanauliza wamepita nani? Tuta video wewe. Haina shida, wamepita nani? Si utuambie. Hapana, wewe pita kiingie kwa story. Isa. So guys, mimi ya msigo bana. Bibi yangu wamekujiwa na wazazi wake. Wakabeba kila kitu yangu ya nyumba. Nazaona hakuna kitu huko imebakishwa. Kati hii amebeba. Carpets. Wamebeba zote. Hadi bulb. Bulb. Eish, hawa jamini. Kila kitu wamebeba yangu guys eh. I'm single, I'm single. As you can see guys, kikuja kwa kitchen, wamebeba everything, paka hii, yeah, mi niko single guys, nimefika I'm single, eh, kile kitu nimefanyiwa huku, we have carried everything, bro, nguo zake ametoa zote. I'm single. Guys, as you can see, nilisema bibi alipea respect. Ikasemekana niko na warembo wengine. Eh? Balbu zote, paka balbu. Sasa balbu amepeleka wapi? Eh? Ama amefunguliwa, amekopolewa nyumba ingine. Guys, I'm single now. Amebeba kila kitu yangu. Buda. Hizi cutting sasa anapeleka wapi? Eh? Acha zimsaidie. Bwana. This. Si hata hizi vitu ya kujini. Yes guys. Mimi nimesema sita nyamaza, it is good to address this issue. Anita Dev, Mr. Kuliza swali. Thank you kwa vinye umeniibisha kwa wazazi wako. Sasa hata nijaribu kuogeaje kwa wazazi wako, mimi naonekana mimi mbaya. No problem. Umefanya vizuri. But Mungu ndiye anajua the support nishai kuonyesha. Umefanya vizuri. Umekuja na your parent mkachukua vitu kwangu. Mimi nikiwa job, nilikuwa shoot. Ukakuja na wazazi wako mkabeba mpaka bulb. In fact bulb. Wamebeba mpaka mkeka. Kuniibisha tu. Curtain, mimi nilibuy everything. Curtain mimi niliendea town bro. Nikanunua. Amekuja akaniibisha, wakabeba zote. Ile kitu nitakwambia, God bless you, kwenye umeenda, be blessed, but one day, one time, mtoto wakikuwa mkubwa, utakuja tu na useme, Senior Dave, kale kamzee nilikuwa naona ni kamzee kaujinga, kuna pahali kalikusaidia. Mimi sitaongea mengi, lakini what you have done to me,
it will remain a memorable to you my fans. Najua mnatusupport, mmekuwa mkitusupport. Hamtawahi niona kwa channel yake tena. Channel nilimfungulia, amekuwa akiani naye, lakini kitu alifanya ni kuniaibisha kwa wazazi wake. Mimi hakuna kitu namba yanga, hakuna kitu nishaimfanyia. Mimi ni mtu ambaye kazi yangu ni kutafuta pesa na kukula na wanawake. Well and good, sina shida. What you have done, what you have shown me, it is right, sina shida. Na pia wazazi wa Anita, penye umenifanya, sitawahi wasahau. Umefanya something good, kitu itaishi kuwa memorable kwa maisha yangu. Sababu sikuwa ifikiria bibi anaweza tolewa na wazazi wake kwa nyumba kwenye ameoleo. Mimi mmenitenganisha na mtoto yangu Cynthia. There is no problem. My guys, niko hivyo, acha niturudi kazi director. Turudi job. Umefanya vizuri.